asubuhi njema ya baraka ambayo Mungu ametupatia kwa mbele zake asubuhi ya leo. Tunawasalimia katika jina la Yesu. Namkaribisha kila mmoja ambaye kwa mahali pajisikie kuwa huru mbele za Bwana, maana Mungu katika kwa asubuhi ya leo. Mtu wa Mungu, nimefurahi kukuona uko hapa, na unajua muda mrefu kidogo hatujaonana, nikasema nikuone nizungumze na wewe. Na leo ningependa nishare na wewe kitu kidogo. Umewahi kusoma ile Yeremia 32 ule mstari wa 27? Maandiko yanasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Listen, maneno haya alikuwa anaambiwa Yeremia, mtumishi wa Bwana. Alikuwa gerezani Yeremia. Lakini kama Yeremia alikuwa anaomboleza, analia, alafu Mungu anaanza na neno tazama mimi ni Bwana Mungu wote wenye mwili, inamaanisha Yeremia kwani alikuwa anatazama nini? Kilio kilikuwa kinamaanisha Yeremia hakuwa anamtazama Mungu aliyemtuma mpaka yeye akawa gerezani. Akawa ameanza kulitazama gereza. Wewe unatazama nini wakati huu katika shida ambayo unapitia? You got me. Jifunze kutazama aliyeruhusu upite kwenye changamoto yako. Sikiliza, nitakuja tuombe baadaye. Bwana sana. Nasalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi njema ya baraka ambayo Mungu ametupatia kwa mbele zake asubuhi ya leo. Tunawasalimia katika jina la Yesu. Namkaribisha kila mmoja ambaye kwa mahali pajisikie kuwa huru mbele za Bwana, maana Mungu katika kwa asubuhi ya leo. Bila shaka Mungu atakwenda kutusaidia hata ulio mbali kabisa, tofauti na hapa. Mtu wa Mungu, nimefurahi kukuona uko hapa, na unajua muda mrefu kidogo hatujaonana, nikasema nikuone nizungumze na wewe. Na leo ningependa nishare na wewe kitu kidogo. Umewahi kusoma ile Yeremia 32 ule mstari wa 27? Maandiko yanasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Listen, maneno haya alikuwa anaambiwa Yeremia, mtumishi wa Bwana. Alikuwa gerezani Yeremia. Lakini kama Yeremia alikuwa anaomboleza, analia, alafu Mungu anaanza na neno tazama mimi ni Bwana Mungu wote wenye mwili, inamaanisha Yeremia kwani alikuwa anatazama nini? Kilio kilikuwa kinamaanisha Yeremia hakuwa anamtazama Mungu aliyemtuma mpaka yeye akawa gerezani. Akawa ameanza kulitazama gereza. Wewe unatazama nini wakati huu katika shida ambayo unapitia? You got me. Jifunze kutazama aliyeruhusu upite kwenye changamoto yako. Sikiliza, nitakuja tuombe baadaye. Baadaye unajiachia. Sawa? Anyway.